Osongo, kwa ni leo umekula nini ya kichwani, Osongo? Ewu! Osongo, zungulia ni. Like what? Can be. Yes. The mood was man. Hey, Osongo. Osongo. What is it? Osongo. Mwana ulani amuamuki bwana. Wati kidogo bwana nakuja. Eh. Na huko za mwana kuja bwana. Ah, nilikuwa na kuwapatia surprise. Acha basi nikuje. Eh. Natoa msipi silipanda bei. Yes. Eh, sema. Eh. Hey, unajua nimechoka, nimetoka mbali. Umechoka? Wacha tuangelelea hapa nje kidogo. Ndio tuingie kwa nyumba. Ah wewe songo nimechoka, acha niingie kwa nyumba. Sasa nikuulize. Eh. Umeenda nini kutoka Nairobi? Hapa? Eh. Hapo kwa bagi niko tu na nguo chafu. Eh. Nimebeba nguo chafu hapa hivi. Eh. Eh, nimekuja nayo kwa mpigo sana. Like wako? Eh. Wacha nikuambie kitu kimoja. Niambie. Mimi sasa nilikuja Nairobi. Nilikuwa nimekuta na maandishi miwa. Nangangana sirapu kupa ma... Wewe kwa hatu unasanga sirapu kupa na pepo maandisi kwa kunya. Wame nilatia nini? Mimi sijatoka Nairobi. Haa, mimi sitaki kuchua. Kwani hapo pali ulikuwa, kwani ya kukua ruka. Haa, kwa nungunipa kutia kufura kama kutuzika. Haa, Osongo, wacha ningi kwa tutongei maneno. Habana. Tutongei maneno, unajua? Sasa mamba, miangalia, mimi sijatoka Nairobi. Nimekuwa nimeenda shughuli fulani hapa hivi around nikaona nikupitie nikusalimie. Kwani hapa hakuna duka hapo around hapo penye wanasema around. Kwani huko umenimiss? Ah ah, mimi shughuli nifaa kitu kwanza ndio nikumiss. Usangoje ningie nimechoka. Ah, toka, hakuna kupungia kuingia kwa hii nyumba. Hii nyumba imeshoka vibaya sana. Hakuna maji. Kama utaleta kitu wengi kwa hii nyumba, leo nimeka kifaa kubwa. Hakuna. Lakini nilikuwa nimekuja kusalimia tu. Ah ah, haukanyagi hata hapa. Nilata kitu kwanza ndio uingie kwa hii nyumba. Hakuna kitu kama hiyo. Hauingi. Mimi nimekataa. Usongo fanya hivi. Wewe unaona usongo. Sitaki kuchua. This boy. Hapana. Bako nipe kitu kwanza ya kukura. Sina kuletenga. Leo si nilikuwa natoka Nairobi. Hapo utanipea hata 5 pop hii nana uko na kitu. Hapana. Ah. Enda kwanza chakura hii nyumba rasmi kwa na chakura. Ndio watu wanaingia ndani. Hauingi hapa. Wenda. Tiki Osongo, ni maiku wako, ni mimi yule maiku wako mmoja. Najua wewe ni maiku wako, lakini hujaleta kitu. Hiyo ni makosa mtano makubwa sana. Hata baba yangu akitokanga huko bali kufanya kazi, analetanga hata machungwa tunakula. Kee bwana, haingi kwa hii nyumba. Mimi sasa nilikuja Nairobi, si nikuletea miwa. Mm. Si nikuletea ndizi. Mm. Si nikuletea risosa. Mm. Si nikuletea managu. Mm. Wewe umeniletea nini? Jamu ndio ngo. Ya, kuna mtu. Si nikuletea nguo chafu. Ah ah, sitaki kuchua. Nguo chafu ni sangu. Mimi ndio nastari. Haingi kwa hapa nimeka defense ya kuna kitu kama hiyo. Haingi. Nimekataa. This boy. Tongo, acha ndio cha tongi maneno na. Wacha nikuulize. Sikia kwanza. Kwani niongelee huku, acha tuongelee maneno hivi ndani. Gari iko wapi? Rudi kwanza, gari iko wapi? Umechukua wapi gari? Mafuta imepanda. Eh eh. Mafuta imepanda sisi toka peke yangu penye niko nikuja na gari paka hapa. Sikia, umenunua gari kubwa, alafu uweze kuweka mafuta. Wewe bwana gay. Kama unanunua gari tu mafuta ya nyuni yako mpaka ukute naye hapo Kisii. Acha kununua gari kubwa pure. Aona mafuta pesa ya kuweka mafuta. Ah, hauingi kwa hii nyumba, mimi nimekataa. Najua nasanunua gari kubwa, gari masiti spesi, harafu sina kuweka mafuta. Wewe bwana, kipanga bwana. Maiku wako, nimerudia mara ya pili. Umeniletea nini? Sipi mkwa mene nimekuletea nguo chafu, nikuna nguo chafu, tume nimekuja naye. Nguo chafu? Nangoja kitoko na kucha. Siwacha tuingie na wewe tukienda hivi. Wewe, rudi kwanza kaa hapo nje. Rudi kwanza. Nangoja kitoko. Osongo, kwani leo umekula nini ya kichwani, Osongo? Ewu! Osongo, zungulia ni. Bati mbaya sicha kufikia, nisazino nilikuwa nimefaa kambuti. Kwa tu wane Europe, wanatoka na Europe, warafu wakuti na kitu. Chitu nakuti na mungi, warafu wawarethi kitu. Sosana chisakisifai siku, kununua miwa, warafu ya arethi kitu.
Kisii akupangui ngui. Ah, mfungo mlango.